Na huduma za kufunga pingu za maisha zimesitishwa katika afisi ya msajili wa ndoa nchini baada ya mamia ya watu kufurika katika afisi hizo hapa Nairobi wakitaka kuoana. Hatua hiyo imeafikiwa kutokana na tishio la kusambaa kwa virusi vya korona kwa sababu ya msongamano wa watu katika afisi ya msajili mkuu Mary Nduya. Afisi hizo zimekuwa zikifungwa na zilifunguliwa siku mbili zilizopita. Kwa mujibu wa msajili mkuu wa ndoa, kuwepo kwa watu wengi katika afisi hizo kuna kwenda kinyume na masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya kuhusu mikakati ya kudhibiti virusi vya korona. Huduma hizo zitarejelewa punde tu mikakati mwafaka ya kiusalama itakapowekwa.